coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. He that is inside you is greater than he that is in this. Wow, I put that and I put it to this. So this is what I'm saying. Now, if you are controlled, you don't have you to analyze me, analyze the money to win. Like in the EO 6 sense organ, if you are controlled by Shetani, it controls you as you give a vote. Now, as you read the word of God, you understand. Now, you are not going to control EO Nancy, if you are controlled, but you are not going to prepare. You are not going to pull out of the water to start with your own side. I once want to lay the basic of what you are talking now. Now, the basic is here that now Paul anasema kwamba mwili wa mtu unapendeza lakini nafsi roho yake anaomba sana. Now let me distinguish this in a far way. Mwili wako unahitaji chakula. Yaani ile chakula mikate, chapati, githeri. Sasa roho yako inahitaji maombi. Roho yako inahitaji maombi. Nafsi yako inahitaji neno. That way you hear someone say, it is well with my soul. That word has blessed my soul. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafsi za watu wao zinachukuliwa. Nafsi za watu wao zinaenda. Nafsi za watu wao zinasafiri. Nafsi za watu wao zinatoka sehemu moja na zinaenda sehemu nyingine. Unaona kwa hata mmoja sababu nashukuru Bwana siku ya leo. Lord, we thank you for your grace. Lord, we thank you for your mercy. Lord, thank you for what about you today. Lord, thank you for your blessing. Lord God, thank you for your healing. Thank you for your deliverance today. Thank you for the restoration of the life of your people today. Una mikono yako mshukuru Bwana kwa jambo ambalo unamwomba aweze kutendea siku ya leo. Mshukuru Bwana manake ashatenda. The one who can see is kabla hakujaomba. Yeye tayari huwa amesikia na yeye tayari huwa ametenda. He is a wonderful God. He is a gracious God. He is a powerful God. We serve a powerful God. In the mighty name of Jesus Christ, I pray that thing is done from this moment. That breakthrough you're praying for, that restoration, that the turnaround be done in the name of Jesus. The Lord Jesus, healing power. Mungu achilie nguvu zake siku ya leo. Awachilie rehema yake siku ya leo. May your life never be the same again. May your life never be the same again. May your life never be the same again. Omba siku ya leo. Huruma za Bwana zikutembelee. Huruma ya Bwana ikutembelee. Huruma ya Bwana ikutembelee, the mercies of God. Huruma ya Bwana ikutembelee siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Huruma ya Bwana ikutembelee. Huruma ya Bwana ikutembelee. Huruma ya Bwana ikutembelee. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Have a seat. God bless you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. God bless you. God bless you. God bless you very much. Today I want to read the word of God. I hope the word of God will change your life. It's been doing each and every day. And today I want to deal with something called deliverance from astral attacks. Bwana Yesu asifiwe. Now, in tafsiri ya Kiswahili ni ukombozi kutokana na maroho ambazo huita nafsi za watu. Basi tunaposoma neno la Bwana utaelewa zaidi. Nafsi za watu zinapoitwa zinaweza zikafungwa, zinaweza fanywa vitu vingi, and even they can be given as an offering. So we are going to read today. And so many people are having issues because wengi wao wametolewa kama sadaka. So hivyo tunaposoma neno la Bwana litakubadilisha. The Lord will change you and you understand the word of God as we read it today so that you can understand. So mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ako na mwili, ako na nafsi na ako na roho, ako na nafsi na ako na mwili. Yule mtu ambaye ako mochari, tofauti yako na wewe ni kwamba yeye nafsi yake haifanyi kazi. That is to mean the starting power is not working. So when you sleep at night, you are as well in the deep sleep as a dead man. But there is that thing that is called like the car starter ambao inafanya will kick in and you wake up. That is the one that Jesus says, Lazarus, come out. And the body, he came out after 40 days, four days in the grave. And Lazarus came out. Because why? The body still remained the same. But there is something else that God has created a man with. And that is the soul. But nafsi, inakuwa muhimu sana katika maisha mwanadamu. Mwili huu, ndio Daudi, ndio Ayubu anasema ya kwamba, in the book of Job anasema ya kwamba, even if my body wears out, I will see the Lord in the land of living. Ndio manake Mungu ananegotiate life ya Job. Anamwambia Shetani, wewe unaweza enda ukaguza mali yake, ukaguza mwili wake, but don't touch
his soul, usiguze nafsi yake. That is what is important. And if you understand why God is saying this, because alijua kwamba mwili ukiguzwa nitarejesha, lakini nafsi kiguzwa hakuna kitu kitaweza kufanyika pale. Ndio maana yake Daudi Ayubu anasema hivi, kuna tumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Ukisema hapo chini, wale wasoma Biblia vizuri, inasema ya kwamba lakini mwanadamu hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Akishaondolewa nafsi yake imeenda. Kwa hivyo I want to read the word of God today. Now you understand so many things. In the next 50 minutes I'll be here, because today I want to pray more for the people. So let's go to the word of God in the book of 1st of Thessalonians 5 verse 23. Read the word of God. First Thessalonians 5 verse 23 inasema hivi. Mungu wa amani mwenyewe. Mungu wa amani mwenyewe. Awatakase kabisa. Awatakase kabisa. Nani nafsi zenu na roho zenu? Na nani nafsi zenu? Nani nafsi zenu? Na roho zenu. Na roho zenu. Na miili yenu. Na miili yenu. Mwifadhiwe uwe kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ihifadhiwe iwe kamili kwa sababu nini? Kuna watu ambao wako na miili. Jana tulisema neno Bwana ile Mungu wa is it book of Job, 10 verse 4. Job anasema, mimi Bwana, umenipatia uhai na nani, you have given me life and favor. Kwa hiyo unapata ya kwamba, mtume Paulo akaandikia kanisa la Thessalonike, akamwambia anaombea, miili yao itakashike, nafsi zao zitakashike, na pia roho zao zitakashike, ili waweze kuwa watu wema. Kwa hiyo hapa Paulo anaintroduce the system, na hapa ndio the number ya 66 inaingia, kwa sababu sasa ikiingia the number 6 operate to your body, the number 6 operate to your soul, the number 6 operate to your spirit, then you automatically come to the system of occultism. Unaingia katika ulimwengu wa giza. Ndio maana yake hapa leo napo nasema kwamba Mungu alinde nafsi yako, Mungu alinde nafsi yako, alinde mwili wako na alinde roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani inaendelea ya primary saa hii, and then ya secondary itaendelea wiki ijayo. A normal human beings are upon how many sense organs? Five sense? Human have five basic senses. Touch. Sight. Hearing. Smell. Taste. Now which one is not mentioned there is the soul. Because the scientists cannot include it. Now if your soul is controlled by demon, that's where now it comes 666. Now you automatically become under control, because they are controlling your system. They are controlling whatever you're doing. That's why you are fearing getting the vaccine. But hence your fear. Are you getting what I'm saying? Why? Because it is something else will be introduced in your system. I don't say vaccine is bad. What you need to understand is that he that is in you is greater than he that is in there. Wow. You don't need to be the 2 months to come, 3 months, you want to travel, you must have this vaccine. Hallelujah. So he that is inside you is greater than he that is in this. Wow, I put that and I put it to this. So this is what I'm saying. Now, if you are controlled, you don't have yule mtu anaweza smell, anaweza fanya vitu vingi, lakini hiyo six sense organ ikiwa controlled na shetani, ita control hizo zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Now, if you read the word of God, you will understand. Na ndio maana yake anakuwa control, hiyo nafsi ikiwa control, basi kila kitu inapotea. Ndio maana yake Paul anaambia wale watu, sitaki kuingia kwa neno sahi, I want you to read the basic of what you are talking now. Now, the basic is here that, now Paul anasema kwamba, mwili wa mtu unapendeza, lakini nafsi, roho yake, anaomba sana. Now, let me distinguish this in a far way. Mwili wako unahitaji chakula. Yani ile chakula, mikate, chapati, gedeli. Sasa, roho yako inahitaji maombi. Roho yako inahitaji maombi. Nafsi yako inahitaji neno. That's why you hear someone say, it is well with my soul. That word has blessed my soul. Bwana Yesu asifiwe. Now those are two things. Kwa hivyo ukiomba sana na ukose kusoma neno la Bwana, you become somebody who is an anemic or marasmatic system in his body, because you don't have a balanced system. Now, if you pray, you fast, and you're not eating, you will die in the process, because you are losing one part of yourself. So you need to understand three things that go. Now, Paul anasema namna gani hapa? Yakoba watu hao waombewe, yakoba nafsi zao zitakashike, roho yao itakashike, na pia nafsi yao itakashike. Now, listen why hivi neno linakuwa namna hii. Unaweza kuwa wewe ni mtakatifu sana kanisani leo, na hata uendali kufanya unajisi na anasa, lakini roho yako usiku unaletea spiritual husband. Kwa hivyo tofauti yako na yule kahaba hakuna. Maanake roho yako inapakwa uchafu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo wewe ibongo hauendaki kufanya unachisi, lakini roho yako ndio pora. Sasa waombee sana ya kwamba roho yao iwe mwili wao utakasike,
nafsi yao itakashike na vile vile nafsi yao iweze kuwa safi. Maana that's how the system goes. Wewe umekuwa msafi, lakini roho yako na nafsi yako inachafuliwa kwa ulimwengu wa ndoto. What has your spirit? Let's now go deeper in the book of Matthew 16, verse 26. Yesu anasema na mahu. Ya kama unaweza kuwa raisi wa dunia yote. Lakini ukipoteza nafsi yako. Umepoteza kitu muhimu kuliko kupokea dunia yote. Na unapata dhamana ya nafsi yako. Matthew 16, verse 26. Matthew 16, verse 26 inasema. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote? Itafaidi nini mtu hapa duniani? Na kupata hasara ya nafsi yake. Akipata dunia yote, na apata hasara ya nafsi yake. That's why you hear musician wanajiuza kwa shetani. Roho zao wanauza, wapokee nguvu. Pia manabii wengine wa uongo wanajiuza kwa nafsi za giza, wanajiuza kwa nafsi za ulimwengu. Kwa maana yake Yesu anasema na gani? Itamfaidi nini mtu apokee dunia yote lakini apoteze nafsi yake? Yesu anaintroduce ya kwamba nafsi ya mtu ni muhimu sana kuliko mali, kuliko mwili, kuliko uzima. Now you come to understand something here. That's why they say I sold my soul to the devil. Maana yake nafsi za watu huwa zinauzwa, na watu wengi hata roho zao huwa zinauzwa, na roho zao huwa zinaondolewa. But leo nimekuja kutangaza, Mungu anarejeshea watu kile ambacho kimeibwa, hakitaibwa tena siku ya leo. Roho za watu ambazo zimechanganywa, kuna maroho inakutembelea usiku, inanajisi nafsi yako. Kuanzia leo, no more in the name of Jesus. Inua mikono yako mahali ulipo, sema ee Bwana, kila sehemu roho yangu inaweza kuwa imefungwa, kuanzia saa hii nafsi yangu ifunguliwe katika jina la Yesu. Ifunguliwe katika jina la Yesu. Ifunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Nafsi za watu huwa zinachukuliwa, nafsi za watu huwa zinaenda, nafsi za watu huwa zinasafiri, nafsi za watu huwa zinatoka sehemu moja na zinaenda sehemu nyingine. Twende tukasome neno la Bwana katika kitabu cha Samueli, kitabu cha Not Psalms, First of Samuel 28 verse 7. Tunapata ya kwamba kuna mtu ambaye amekufa, jina lake ni Nabii Samueli. Siku zile Bwana hakuongea na Samueli, siku zile Bwana hakuongea na Sauli. Sauli akasema, nataka niende kwa mchawi wa Edo. Yule mchawi alikuwa na nguvu ya kuita nafsi za watu. Sasa nataka nikufichulie hapa katika injili ya siku ya leo. Unaweza kuwa kwa Mombasa, lakini nafsi yako inaitwa hadi Murang'a, all the way to Bungoma, all the way to Tanzania. Roho yako inaweza safiri. Now I read the word of God, you understand? Read the word of God. Ndipo Samueli akawaambia watumishi wake. Nitafutieni mwanamke mwenye pepo utambuzi. Nataka mnitafutie mchawi ambaye ako na roho ya utambuzi. Nipate kumwendea na kuuliza nakuuliza kwake. Nataka kwenda kwake na kuuliza jambo fulani. Watumishi wake wakamwambia. Tazama. Yuko mwanamke mwenye pepo utambuzi huko Endroni. Kuna mchawi mashuhuri anajulikana anakaa huko Edo. Verse 8 inasema hivi. Basi Sauli akajigeuza. Akajigeuza. Na kuvaa mavazi mengine. Kuna watu wanawadanganya kwa familia zenu ya kwamba hawendi kwa wachawi. Mimi nataka nikuambie siku ya leo, unless they are tested by the Spirit of God, unless they are proven by God, hao watu wanaweza kudanganya sana. Listen to the word of God. Samueli ni yule mtu aliitwa na Mungu, na Mungu anasema kuanzia leo na kuchagua uwe mfalme juu ya Israeli. Lakini usiku akajibadilisha, akabadilisha nguo zake akaenda kwa mganga. Ninaombea siku ya leo, yeyote anajibadilisha, aidha ni rafiki yako, aidha ni mchumba wako, Mungu aende akawaanike siku ya leo. Ikiwa kuna watu ambao wanajibadilisha, wanakaa kule kanisani kule hawakosi kuhudhuria maibada fulani, wanashtua watu na maibada fulani, na wao wanaabudu miungu, ninatangaza kwa ibada ya leo, Mungu aende akawaanike. Lakini yeye ameamua kwenda kwa mganga, na hataki mganga aibidi, anasema I want mtu ambaye ana roho ya utambuzi. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakafikia yule mwanamke usiku. Wakafika katika ile nyumba yule mwanamke usiku. Akasema tafadhali unibashiria
niashirie kwa utambuzi. Ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Ukanipandishie, ndio inaitwa astro attack, ukanipandishie. Nataka ulitolee sister so and so from Mombasa. Bring her here. Now you need to understand something here. Ndio maana watu wengi wanaotaka ndoto ukiwa kwa mganga. That is happening. It happens in reality. Unaota ukiwa ndani kwa mganga kwa nyumba. Unaota ukiwa milimani peke yako. Unaota ukiwa sehemu nafsi yako chenye wewe inafanya mpaka interpret kwa dream. Manake what is happening in the dream? What it happened physically and spiritually. Kwa hiyo nafsi yako is only gadget uko nayo ya communication. Mahali inaitwa ndio inaenda. Ndio unaona unacheza kwa mchali, uko kwa mganga, umezungukwa na wachali. That is what happens. Yule ule mganga alikuwa na nguvu na sauti alisema sitaki mganga wa kubahatisha. I want a real person ambaye mwenye nitataja utanipandishia. Nikiita Daniel from Mombasa atakuja mahali hapa. Now listen here. Ndio watu wengi huenda wakifanya harusi na waoni wanafanya harusi na nani? Kwa sababu kuna umevalishwa harusi kwa ulimwengu wa kiroho. Wengine wanaota kwa valisho pete katika ndoto umevalishwa spiritually. That is why you pray for marriage, you will never get it because you are married spiritually. Now, during special service, during the deliverance, we are putting the screen, we're going to be checking this one. There was a confession that a woman was dedicated. And yeah, how many were in that program? How many can remember? I knew something that was up. And we have it here. Until we came to that special program, Yakob aliuzwa na aunti yake akiwa mdogo sana. He is already married. In the demonic world, alipeanwa. Now this brings you the truth of the matter. Because we must test, prove the word of God. And that deliverance took sometimes. We went to interrogation. And the thing was, aunti yake alipeana. Nafsi yake imepeanwa. Sasa watu wengi wanaona spiritual kwamba roho zao zimepandishwa. Roho zao zimepandishwa. Hata hii magonjwa watu wanainuka. Wanapima hospitali wanaona magonjwa yametafutwa. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa yanapatikana. Watu wao waulize maswali vizuri. Wengi wao wamepandishwa. Wamejipata kwa viringe. Wengi wao wanaachiwa magonjwa. Wanaachiwa magonjwa tofauti ya kila aina. When they wake up, the sickness is their body. Nenda uulize baada hii magonjwa wapi na hii magonjwa kuja. Ulileta nini? Nitaupeli, niliota mtu kinirume sindano, niliota nikiwa sehemu fulani, niliota tukifutana mtu. All these things are happening spiritually. Sasa yule mchawi akaona Samuel, nipandishie mwenye nataka ni mwiti. Think the word of God. But many in a favor. But many in a favor. Yule mwanamke akamwambia. You need to understand here, they are not dealing with the body. Your body is still in sleeping in your bed. Yule mwanamke akamwambia nini? Angalia. Angalia. Unajua nilipofanya Sauli. Unajua jinsi alivyofanya Sauli. Jinsi alivyowatania mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Jinsi alivyowaondoa wachawi na wenye utambuzi katika nchi. Mbona basi walitegea tanzi wai wangu? Why have you come here so that you can pay my life? Ili kuniua. So that you can kill me? Pastori anasema hivi. Pastori says. Naye Sauli akamwambia kwa Bwana. Naona kuna watu wanaambana na Mungu. Na kuombea Mungu akufichulie. Wanasaulisi je ya Mungu Mungu anakuombea siku ile. Mungu aende akufichulie siku ya leo. Kuna watu wanaweza kala wao kuja unless the Holy Spirit test these people you cannot get the answer. Akamwambia kwa nani? Kwa Bwana. Akasema. Akasema. Aishinde Bwana. Aishinde Bwana. Haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Nothing will touch you in this matter. Basi leo ni nasema hivi. Basi leo ni sasa. Kwa yule mwanamke aliposema. That is when the woman said. Je, ni nani nitakaye kupandishia? Wataka nikupandishie nani? Naye akasema. Yule akasema. Nipandishie Samueli. Anataka niitie nabii Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Yule mwanamke ashamuita Samueli. Unaona jina ni muhimu sana. Ndio nimekuja kutaja siku ya leo. Yeyote anaenda kuita jina yako katika mizimu. Sehemu tofauti kuanzia siku ya leo. Hawataondoka ile sehemu. Hawataondoka ile sehemu. Inua mikono yako siku ya leo. Sema ee Bwana. Yeyote analitaja jina langu na maisha yangu katika mizimu ya uchawi, katika mizimu ya uganga, kuanzia siku ya leo, hiyo nguvu ninaikemea. Hiyo nguvu haina uwezo. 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 No wonder unaweza Mungu usiku kasia kuna mtu amekuita. You try to check out, you find nobody because you have been called spiritually. You wake up to see who has called you. You wake up to see, you wake up what is happening, but you have Patrick, but
Nobody called you. Or you hear somebody has called you, umesikia lakini unaenda unauliza bwanako, umeniita, anakuambia I've not called you, but I'm Bruce. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amazing what is happening. At night you wake up, unaamka, unasikia umeitwa, umeamka. What has happened is that you have been called spiritually. What Mungu anakusaidia, anakuambia amka. Hallelujah. You know watoto wakati mwingine usiku wanaezalia sana. Watoto in fact wanauliangu rahisi sana manake roho yao ime, ni rahisi, roho yao imekwanga wazi. Unajua wewe ukigongwa kidogo unasema Jesus. So the child does not have that opportunity. That way children they die very prematurely. They die very fast. Mbele unaweza kuwa sahi, kesho ukasikia is already dead. Because hakuna mtu, kila mtu anakimbia hospitali, is which is very good. You run, but I say run when you are calling God. Are you hearing me? Run when you are calling God. In the process this student they die. In the process these things they go because hakuna mtu anawalinda katika ulimwengu wa kiroho. Nafsi yao iko wazi. Maanake wameitwa. Ndio maana watoto wanaweza amka usiku akalia. That is a certain time mtoto anaamka. Wewe na wewe you cannot comprehend because there is somebody tena iko ni kama cha kwambie. Watoto macho yao inakuwa imefunguka kuliko wewe. The reason why mtoto yeye anakuwa katika ulimwengu wake lakini wewe unakuwa kwa ulimwengu wa kutafuta ugali, sima na rent. So those things become so different. So while upon you on a scale and mungine, they cry, there is something happening, there is a sense, don't assume let me tell you, the child might be seeing demon in the house, and that's why he's tormented, but you cannot see, and that's why the child is waking up. That the child, his eyes are open more than you. May God open your eyes from now. May God open your eyes from today. May God open your eyes from today. May God open your eyes from today.